Nimesikia mheshimiwa Ligadi ametuambia kwamba rais yetu anakuja kututembelea Sagana. Mmesikia hiyo maneno? Mnataka rais akuja atutembelee? Pia sisi tunataka rais akuja atutembelee, lakini tunamwambia kitu moja. Nimesikia anasema anakuja kutuambia kwa nini walikosana na William Ruto ndio achague Raila. Lakini tunataka kumwambia ile mambo tunakumbuka ya Raila ni ile alituambia kwamba ni kimundu kimuhuruki, kwamba Raila is the least of kills in this country. Alituambia Raila atasaidia Kenya, si alituambia hivyo? Akatuambia uchaguzi ya kwanza, akatuambia uchaguzi ya pili, akatuambia uchaguzi ya tatu, mnakumbuka? Ingine tunakumbuka ya William Ruto ni kwamba Ruto amesaidia Uhuru Kenyatta Kenya leo mambo ya health imelainishwa. Amesaidia Uhuru Kenyatta akashinda uchaguzi mara tatu. William Ruto amekuja sisi kama watu wa Mount Kenya wakati tulikuwa na shinda. Ni kweli uongo? Nani alitusaidia wakati uchaguzi ya Uhuru ilitupwa? Ni nani? Ni Ruto ama Raila? Nani alituambia kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi? Si ni Raila? Nani alisema rais yetu anavuta bangi? Sasa mkiona rais mumwambie alituambia Uhuru ni mghuruki. Alituambia Ruto ni mzuri na baba ni, kwa sababu anapeana kadi ya NHIF. Tunataka Uhuru apee baba kadi ya NHIF aende atiritue wenda wazimu ishe kwanza. Tunaelewana watu wetu? Ya mwisho, watu wetu wa mlima. Sisi watu wa mlima ni watu wa kupeana ahadi na kulipa. Ukweli uongo? Tukipeana ahadi tunafanya nini? William Ruto alisimama na sisi? Alisimama na sisi? Tutasimama na yeye? Ni wangapi wanataka kuchaguliwa rais ama wajichagulie? Mnataka kuchaguliwa ama mjichagulie? Wangapi wanasema wajichagulie? Wangapi watajichagulia William Ruto?